magonjwa, utumwa wa utasa, utumwa wa madeni, utumwa wa ufukara, wa umaskini, wa elimu. Nakataa kuwa utumwani, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie Yesu, niwezeshe, nipe nguvu za kumshinda mwovu Farao, mwovu adui anayezuia mimi nisitoke. Nipe uwezo wa kumshinda Farao na jeshi lake, mizimu ya ukoo, upande wa baba, upande wa mama, upande wa wakwe, kule nilikooa, nilikoolewa, ile miungu iliyojiapisha nisitoke, nisifanikiwe, nisijenge, nisiolewe, nisinunue gari, ile miungu inayosema hata kaa ainuke, hata kaa afanikiwe. Nisaidie Bwana Yesu, unitoe ndani ya hiyo miungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe adui yangu, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu. Hata kama umetoa kafara za damu ya ngamia, ya mwanadamu, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, ya kuku, ya njiwa, unashinda kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwa damu ya Yesu. Sitabaki kwenye utumwa. Mwaka huu 2026 ni mwaka wangu wa kutoka, ni mwaka wangu wa kufanikiwa, wa kusonga na Bwana, wa kusonga kwa Bwana. Ni mwaka wangu wa kutoka mavumbini, wa kutoka kwenye minyororo ya shetani. Ni mwaka wangu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu. Nainuka mahali ambapo nilianguka kwenye magonjwa, nainuka nilianguka kwenye madeni, nainuka nilianguka mahali fulani ambapo shetani aliniangusha, nainuka tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Safari inaendelea, safari inasonga. Walioshuhudia kuanguka kwangu watashuhudia nasimama tena, nainuka tena, maana imeandikwa mwenye haki wangu ataanguka mara 7 atainuka tena. Nami nainuka kwa jina la Yesu, napanda na Yesu, nainuka na Yesu, napanda na Yesu, napanda na Yesu, nainuka na Yesu. Magereza yaliyonifunga nayavunja kama Paulo aliomba milango ya gereza yalifunguka, msingi wa lile gereza ulitikiswa. Sana wa leo, kila gereza lililoshikilia maisha yangu, ndoa yangu, elimu yangu, kazi yangu, biashara yangu, hilo gereza nalivunja. Hilo gereza linavunjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata Petro aliweka gerezani. Kanisa utaomba kwa juhudi, milango ya ile gereza ilifunguka, naye minyororo iliyomfunga ilianguka kichwani mwake, ilianguka miguuni mwake, ilianguka. Hata Petro akatoka kwenye lango wa kwanza, wa pili, wa tatu, akatoka nje ya gereza. Siku ya leo natoka kwenye gereza za magonjwa, natoka kwenye gereza za mikosi, za laana, ya mateso, za viungo, natoka. Shimo ulionishikilia, sikia neno hili, imeandikwa watu hawa wameibiwa, wametekwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hapana aokoaye, wala hapana asemaye rudisha. Mchana wa leo, kila shimo ulionishika, kila shimo ulioshika dada zangu, kaka zangu, watoto wangu, ndoa yangu, mke wangu, mume wangu, baba yangu, mama yangu, hilo shimo naisemesha kwa jina la Yesu. Rudisha kila gereza, naisemesha kwa jina la Yesu. Rudisha kila pango, naisemesha. Rudisha familia yangu, ndoa yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu. Rudisha
watoto wangu, elimu yao, rudisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo gereza aliachia, hilo shimo, natoka kwenye mashimo ya kichawi, kwenye mashimo ya waganga, kwenye mashimo ya panda, natoka kwenye miungo ya ukoo, pande wa baba, pande wa mama, unaokataa kufanikiwa, unakataa haraka, unakataa ustawi, hayo mashimo, hayo magereza, natoka kwenye mashimo ya kichawi, natoka kule kuzimu walikoniweka, natoka walikoweka biashara yangu, afya yangu, uchumi wangu, natoka kila mahali walikonishikilia, walikonifunga, hiyo minyororo naikata, hizo kamba za mauti nazikata, hizo kamba za kuzimu nazikata, hiyo cheni ya madeni naikata, hiyo cheni ya mabaya naikata, minyororo ya shetani naikata, natangaza kama Mungu aishivyo na wewe wako aishivyo, ninatoka walikoniweka, ninatoka kwenye mashimo walikonificha, ninatoka kwenye magereza ya kipepo, ninatoka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatoka leo kwa damu ya Yesu, kila mahali tulikuwa mdomo wako tunatoka, anza kuomba leo, anza kuomba jina la Yesu, anza kufanya chako kila mahali, leo jina la jina la Yesu, kila gereza, kila magonjwa, kila gereza, funga maskini, kila gereza mabaya, Kaja
kwa jina la Yesu. Ndio. Ina mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kamba yoyote iliyonifunga ili mimi nisisonge mbele kielimu, kibiashara, kiuchumi, iwe kamba ya mauti na ikata, iwe kamba ya umaskini na ikata, iwe kamba ya utasa na ikata, iwe kamba ya madeni na ikata. Kamba yoyote waliotumia kuyafunga maisha yangu yasiende mbele, kamba yoyote iwe ya kuzimu, iwe ya kichawi, ya kuzimu au ya kichawi, ya kiganga au wamenifunga kwa maneno ya kipepo, kwa maneno yaliyojaa nguvu za giza, wamenifunga kwa visomo vyao, wamenifunga kwa alama zao. Jioni ya leo, siku ya leo, hiyo kamba naikata, hiyo nila naikata, imeandikwa nila itavunjika kutia mafuta mtakatifu. Wewe ni mafuta, kata nila mababu ya miungu inanitesa, iwe ni shika, iwe ni kamata, hiyo nila vunjika, ndio kile ambacho unaona hakiendi sawa. Kuna nira imefungwa pale, ukivunja safari zinaendelea. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, huu ni mwaka wangu. Wewe umesema kila neno linalokuja halitakurudia bure, nitayatimiza mapenzi yako. Mwezi huu umetupa neno la kutoka kwenye utumwa. Tunaliamini neno lako halitakurudia bure, litayatimiza mapenzi yale ulilolituma kwangu, kwenye familia yangu, ndani ya kanisa, ndani ya huduma, pale kwenye biashara, pale kazini. Neno hili halitarudi kama lilivyokuja, liyatimize mapenzi yako. Nitoke kwenye lile gereza, nitoke mahali ambapo nimekaa muda mrefu, nimeshikwa muda mrefu, nimesimama kwenye hii hali kwa muda mrefu. Bwana nitoa, hata kama aliyenifunga kwenye ile eneo ni ndugu yangu wa karibu, ni rafiki, ni jirani, ni mfanyakazi mwenzangu, ni mume wangu, ni mke wangu, ni baba, ni mama yangu aliyenizaa. Haijalishi, maana sio yeye, bali ni Roho itendayo kazi ndani yake. Hicho kifungo nakikataa, neno lako livunje kila nira, maana umesema neno lako ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno lako livunje hizo nira, livunje hiyo nguvu inayokataa mimi kutoka mwaka huu. Uwe jua, uwe mvua, natoka. Uwe usiku, uwe mchana, natoka. Walionishikilia nawasukumia kama vile Yona alivyotapikwa na yule samaki. Hata mimi walionimeza wanitapika, naamrisha wanitapike, hiyo ardhi initapike
utapike, walionifunga nafunguka, atoka, waliokaribu yako, walionishika, wasukuma, waniachie, kwa jina la Yesu. Tulia mbele za Bwana. Uwezo wa Bwana unakuja hapo ulipo sasa, kukutoa kwenye hilo eneo ambako adui amekuweka kwa muda mrefu. Nguvu za Mungu zinakuja hapo. Wewe uliye naswa kwenye matope, miguu yako imekamatwa kwenye matope mazito, huwezi kupiga hatua yoyote, Wewe unayesongwa na nguvu za giza, wanakusonga usiku na mchana, nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa haki. Sikio lake sio nzito hata asikusikie, macho yake yamekuona. Popote ulipo, walikokushikilia, walikokukwamisha, Bwana anakutoa saa hii, anakutoa. Ni wapi ulipokwama? Ni nini akiendi mbele? Wameshika miguu yako, wameshika mikono yako, unaachia. Hata kama Yesu alipigiliwa misumari pale msalabani, miguuni na mkononi, lakini Mungu hakumwacha abaki pale. Alimwinua mtu, akamtoa, akamshusha, akamsonga kwenye sanda, akamzika, na siku ya tatu akafufuka kama shujaa. Hata kama wamekuzika nafsi yako, kazi yako, biashara yako, uzao wako, kizazi chako, wamekifikia chini ya makaburi, chini ya mahandaki, kwenye mashimo, yuko Yesu anakutoa. Yeye alisema, Lazaro toka nje, akatoka akiwa mzima tena. Na mimi nasimama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutoa alikokushikilia kwenye haya mashimo, kwenye haya makaburi. Hilo kaburi likutapike, kaburi la ukoo, kaburi la familia, la familia, likutapike. Hata kama wamekushusha baharini, na ipanguru bahari, na ipasua bahari, pasuka, tapika watu, uliowashikilia, watapike. Na iamuru bahari, na iamuru maziwa, na iamuru mito, na iamuru milima, na amuru milima, ikutapike kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu. Bahari ilipisha ilipouona uso wako, bahari iligawanyika, waovu wakimbie uso wako, walionishikilia waukimbie uso wako, walionimeza wapasuke, nitoke ndani yao. Hata kama wamenimeza nikiwa hai, natoka kwenye matumbo yao, ninatoka kwenye milango ya kuzimu, magereza yao, natoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia mbele za Bwana. Mkono wa Bwana uko hapo ulipo. Hata kama wamemtumia mtu wa karibu, wamtumie mama, baba, ninakata hiyo nguvu iliyokushikilia, huo mkono wa adui uliokushikilia, na ukata huo mkono wa mauti, uliokushikilia, umenyoshwa, wamekushika wewe, huo mkono na ukata. Ewe mkono wa mauti, achia mwana wa Mungu, nasema mwachie, achia elimu yake, adui wa ndani, akuachie, ninapiga hiyo roho.
Sema Bwana Yesu, hata kama nimeshikwa na nani, wewe unaweza kunitoa hapa. Naomba nitoe, naomba nitoe kwenye hili teso, kwenye hili gereza, kwenye huu msiba. Naomba unitoe, najiachilia kwako, nanyosha mikono yangu, naachilia kwako. Naomba ninasue kwenye hili gereza, kwenye hili shimo la elimu, la biashara, la kazi, la uchumi. Hii kivuli cha mauti kisinimeze, kisinimeze. Hiki kivuli cha mauti kisinimeze. Yesu nitoe, Yesu nitoe, Yesu nitoe, Yesu nitoe, Yesu nitoe, Yesu nitoe, Yesu nitoe. Anakutoa, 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 anakutoa. Endelea kuita Yesu nitoe. Anakutoa, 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 anakutoa. Ita, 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 ita. Unatoka, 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 unatoka. Wameanza kutaharuki, wameanza kutaharuki, wameanza kutaharuki, wameanza kutaharuki. Hawaamini kinachotokea. Hata Farao hakuamini, hakuamini, hakuamini. Unatolewa, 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 unatolewa. Naona mtu anatapika, anatapika. Naliona joka linatapika daftari, linatapika daftari, linatapika daftari. Nilimeza daftari, nilimeza elimu, nilimeza elimu, nilimeza elimu. Wanautapika, wanautapika, wanautapika. Naziona daftari zinatoka, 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 zinatoka. Hizo peni, hizo kalamu, hizo peni, hizo daftari. Wanazitapika, anazitapika, wanazitapika, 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 wanazitapika. Wanapigwa wazazi walioshikilia hiyo elimu, hiyo elimu. Wanapigwa, wanapigwa watu wabaya walioshikilia hiyo elimu. Wanapigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Na mikono yako juu. Wewe usishangae watu wanapofunguliwa. Wewe mwenyewe mfungwa unahitaji kufungwa. Hata Paulo na Sila wandao wanaomba mpaka wanatoka. Wafungwa wengine walikuwa mle wanawashangaa. Na wakatoka wakawaacha humo mwenyewe. Wewe usiwe hivyo. Pepo zisikutoe kwenye kusudi wako, viongozi hapo nao shughulika na mambo yao. Sema kwa jina la Yesu, hata kama wamenifunga kwa visomo, wakasoma visomo tangu saa 4 ya jioni mpaka alfajiri, mpaka alfajiri wakachoma naudi, hivyo visomo na viharibu kwa damu ya Yesu, na viharibu visomo vyao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hivyo visomo vya mashetani, vya majoka, vya waganga wa shetani, na viharibu, na viharibu ule uji wao, na uharibu kwa damu ya Yesu. Hizo kafara zao naziharibu, naziharibu kwa damu ya Yesu. Kila kafara walionitolea kwenye njia panda, kwenye njia kuu, wametoa usiku wa manane, hiyo kafara ninaliharibu, ninaliharibu kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia, achilia. Haribu kafara, haribu, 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 haribu hiyo kafara, hiyo kafara kadhana. Naona makafara, naona makafara yanaachia, yanaachia. Walikushinda kwa sadaka, walikushinda kwa sadaka, walikushinda kwa sadaka. Achilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Achilia, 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 achilia. Peleka damu ya Yesu kwenye kafara zao, kwenye sadaka zao, kwenye kafara zao, kwenye sadaka zao, kwenye visomo vyao. Kwenye damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Mimina, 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 mimina. Wanalipua, wanalipua kwa damu ya Yesu. Ndio. Sema sitakubali kubaki mtumwani. Mwaka huu ni mwaka wangu, mwezi huu ni mwezi wangu. Sitanyamaza. Walizoea kufunga kinywa nisiombe, walizoea kuniwekea uzito nisiombe. Sasa kumekucha, sitanyamaza mpaka nione haki yangu imepatikana. Sitatulia mpaka nione nimetolewa kwenye hiyo mauti, mautini. Nimetolewa kwenye kamba za mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia mbele za Bwana.
Iko nguvu ya Mungu imesambaa hapa. Iko nguvu ya Mungu imesambaa hapa. Kila nguvu iliyokufunga inakuachia, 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 inakuachia. Uko mtu hapa sahihi, Bwana anakufungua, Yesu anakufungua. Wametupa gauti, wametupa gauti. Miguu yako haisensi chochote, haisensi chochote, upati mawasiliano. Ni kama imekufa ganzi, ni kama imekufa ganzi. Hata kwenye mikono, hata kwenye mikono ni kama mmekufa ganzi. Hiyo sio nguvu ya kawaida, ni nguvu mbaya, ni nguvu mbaya. Imekamata miguu yako, wamekamata ule utayari, ule utayari, ule utayari wa kutoka, wameukamata, wameukamata. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa. Hiyo ganzi inayeyuka, inayeyushwa, inayeyushwa. Hiyo mikono yako inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Hiyo kansa waliokubabikia, hiyo sukari waliokubabikia, inayeyushwa, inayeyushwa, inayeyushwa. Hilo pigo waliokupiga nalo, waliokukamata, wamekamata nyayo zako, wamekamata hatua zako. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, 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 anakutoa. Unatoka, unatoka. Ndio, ndio, ndio. Nguvu za Mungu zinapigana. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Hiyo gauti inaondoka, hiyo ganzi inaondoka. Walioshikilia mikono, wameshikilia utajiri, wameshikilia uchumi wako, wameshikilia biashara, wanaachia mikono. Achia hiyo mikono, achia, achia, achia. Na walipua kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Huwezi kuvumilia. Hiyo mikono inawekwa huru, hiyo ganzi inaondoka, hiyo gauti inaondoka. Kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, damu ya Yesu inatiririka, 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 inatiririka. Wamekulisha vya kufisha. Maandiko yanasema mtakula vya kufisha wala vitawazuru. Kila chakula walichokulisha na kigeuza, na kigeuza, na kigeuza, na kigeuza, na kiponya, na kiponya, na kiponya. Vyakula vya kufisha vinaponywa, vinaponywa, vinaponywa. Hiyo gauti, hiyo gauti, toka nje. Ndio. Hakuna amani kwako shetani, hakuna amani kwako Lusifa, hakuna amani kwako mchawi. Imeandikwa mwanamke mchawi hafai kuishi, hufai kuishi, hufai kuishi. Uliyekamata hiyo mikono, uliyekamata hiyo mikono, hufai kuishi, hufai kuishi, hufai kuishi, hufai kuishi, hufai kuishi, hufai kuishi. Mikono na miguu, mikono na miguu, mikono na miguu inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Hiyo gauti, hiyo ganzi inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Ninapiga kuzimu. Toka, achia. Achia mikono yako kwenye miguu. Weka mikono yako kwenye miguu. Iko nguvu ya Mungu inataka kufungua kwenye utayari. Shika tu kwenye magoti, shika tu hapo kwenye mapaja, hata hivi tu. Achilia mikono yako kwenye miguu. Shika miguu, shika miguu, shika miguu. Sema, Bwana Yesu, nashusha moto kwenye miguu hii. Nashusha moto wale waliokamata hatua zangu za uchumi, za elimu, za afya, za kiroho, za kuomba, za kuomba, za kuolewa, za kuoa, za kujenga, za kumalizia ujenzi. Walioshika hatua zangu za maendeleo, naachia, wanaachia, wanaachia. Nashusha moto, nashusha moto kwenye miguu, kwenye miguu. Achia hatua zangu, achia, achia. Waambie achia, waambie achia, waambie achia. Amekamata hatua zako, waliokamata hatua zako, waachie, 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 waachie. Kazana, kazana, wanaachia. Wameshika biashara, wameshika hatua za maendeleo, za maendeleo, za maendeleo. Wamekuja, wameshika hatua, wameshika hatua. Pale, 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 pale. Hao wanafurumushwa, wamefurumushwa, wamefurumushwa. Wamekamata umaliziaji wa jengo lako, wa nyumba yako, wamalipa kiwanja, wamalipa kiwanja. Wamekamata umaliziaji wa ahadi yako, wa ahadi yako kwa Mungu. Wamekamata ule utayari, ule utayari wa kazi, wa biashara, wa maombi, wa kuomba, wa kuamka usiku na kuomba. Wamekamata ule utayari. Wanaachia, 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 wanaachia. Ndio, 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 ndio. Kazana, kazana, kazana. Wanaachia. Achilia moto, achilia moto, achilia, achilia, achilia. Moto, moto, moto. Yanaungua,
imeniweka huru, imeniweka huru. Sijashikwa tena, sitashikwa tena, sitamilikiwa tena. Hatua zangu zitasonga mbele, zitasonga mbele, kibiashara, kielimu, kikazi, kiajira. Nitasonga mbele, nitasonga mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu chukua hatua ya imani, piga hatua mbele, 2, 3 mbele. Sema nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Nasonga mbele, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Nasonga mbele, na huku naomba, huku naomba. Wanaokataa utaona, wale ambao walikuwa hawataki usonge mbele, utaona wanakuachia. Unasonga mbele, ninasonga mbele, tunasonga mbele, kimaendeleo, kimafanikio, kiuzao, kiuzao, kiuzao. Sitaishia mtoto mmoja, sitaishia mtoto mmoja, sitaishia watoto wawili. Nasonga mbele, nasonga mbele, kibiashara, kiafya, kiroho, kimafanikio, kwa maombi, kimaombi. Nasonga mbele, nasonga mbele, mbele kwa safari, mbele kwa safari. Kama wana Israeli, Musa aliwaambia, endeni mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Nasonga mbele kwa jina la Yesu. Ndio sema Bwana Yesu, nimesogea kwenye mafanikio yangu, sitarudi kwenye mateso, kwenye maumivu. Nimesogea hatua nyingine ya kiroho, sitarudi, sitaanguka, sitakufa kiroho. Nimesonga mbele kimaombi, kiibada. Nimesonga mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maadui zangu walikoniweka, nimetoka, na nafsi yangu imetoka, na jina langu nimetoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimetoka, nimetoka waliponiweka, nimetoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sitaishia mtoto mmoja, nitazaa wengine, nitazaa wengine. Sitaishia darasa la chini, nitaliongeza darasa lingine. Viwango vya elimu, sitaishia kununua kiwanja, nitajenga nyumba nyingine, tena nyingine, tena nyingine. Sitaishia level ya laki, nitashika na milioni, mabilioni, matilioni. Nitapanda viwango vya kiroho. Sitaishia kuomba lisali moja, nitaomba masaa 3, masaa 4, masaa 5, masaa 6 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Viwango vyangu vya kiroho, vya kiuchumi, vya kiimani, vya maongezeko, ninapanda, ninapanda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia mbele za Bwana. Ndio, niachilie mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Bwana akuweke huru sana, Bwana akuweke huru sana, Bwana akuweke huru sana kwenye utulivu. Bwana akutane na wewe sana, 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 Bwana akutane na wewe sana. Iko miungu hapa, na iko miungu hapa inasema hii ni damu yetu, hawezi akaokoka. Inasema, nasikia hayo maneno, hii ni damu yetu, hii ni damu yetu, hawezi akaokoka huyu, hawezi akaokoka huyu. Enyi miungu, sikia neno la Bwana, sikia neno hili. Mungu aliyejitoa pale msalabani akamwaga damu yake, alimwaga kwa ajili ya huyu, alimwaga kwa ajili ya huyu. Hamwezi kumshikilia, hamwezi kumshika, hamwezi kumshika, hamwezi kumshika. Enyi miungu, naongea na miungu inayosema huyu ana dini yake, amekujaje hapa? Huyu ana dini yake, amekujaje hapa? Inakataa wokovu, imekamata, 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 inapigwa, inapigwa. Huyo ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Haikufa kwa ajili yake, alitoa damu yake kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa ajili yake. Dini ni ya kwenu, amewachia dini yenu, amewachia dini yenu, amerudi kwa Mwokozi, kwa Mwokozi, kwa Mwokozi, kwa Mwokozi, kwa Mwokozi. Mwana msalabani aliyeninunua kwa damu yake,
naona miungu imenikasirikia, naona miungu imenikasirikia. Kuna mtu hapa wamekasirika sana, wamekasirika sana, wanajaribu kuniangalia kwa jicho baya, wanatamani kunitenga kwa hila, lakini hawawezi. Wanakuangalia wewe, wanasema tutakukomesha. Kabla hawajakukomesha, tunawakomesha wao, tunawakomesha. Wewe uliyekasirika, nakukomesha. Achia huyo, umesimama juu yake.